Kale kuza kwe kusubscribe ndani ya Brothers TV YouTube.
Na kufoyo kwa kusubscribe alafu ulolezo video zangu ambazo zizihena, ambazo zizifanya na crew yangu Crew Brothers TV ambayo inafiche arembo kama May Radhia mtoto mzuri yule wanifanyira tuka langu na isa garira na fikiri nonye saduzi kuna Issa Boy ambayo pia ni technician wapangu kuna jamaza mkama Cobra Boy nina jamaa mkama Greetings, the cameraman always. Ni jamaa ambaye yu sawa zaidi. Na pia ndi ambaye unahusika mambo ya direction. Alafu na goto la jamaa zangu, ano toto dogo, ano jamaa wangu wa kununua poster. Ukiona poster ni kali. Ni jamaa mwengo nazia albino mweusi. Poster zangu za sini nazitengeza pa albino mweusi. Kwa hivyo chukua nenda poster, unaenza logo ya kampuni hiyo. Sasa kuna jamaa unaewa albino mweusi. Nipigira simu, namba yangu ni 0704-27-462. Nipigira simu, ndakala na kupa namba ya jamaa ambaye unategeza poster na unakala unasikira raha, unatangaza sherehe ya kwako, shughuli ya kwako. Lakini huna namba ni corona bado ikuko, lazima atuakala na sanitize na kale anakala umbari wa kure na kure. Show hii kanza lazima usanitize. Lakini unakwamba kwamba dami mama ndege hii. Azaliwa jengo ni na jinago ni miyoni bofenehu Yelu tanga ni mande batunza Fize ino adiyo lagba ni mukala mweru Mamino wanamba adyo kala kivenya yebu Aye, tiku wajuyo na nijengera secondary ino ye Kabana roro siro ziro tenge zamzi wenu baba bufu Mukala mweru na masarao Uzi ulimba meka minji kwa londa jenga secondary Je upande wakulima kuya wawo wambazi Wambari mane ndare hera ngombeza kuremeza kumbanzo hadizo sinampango namwa lakini kabana we owirani usiru senani owirani usiru zaidi na mabani kupigari wiki chake namwa azaliwa Mombasa na Kilifi bari akani vuye neu chama chako Nairobi tunza fize ino hadiyo ndazolola bani Uhuru Kenyatta bamino wanamba ndio kala kiwenya yeye kulwa sena siku ajuyo na nijengera stadium mabaya none mupira kabana roro siro zire tenge zamzi wenu baba bufu Uhuru Kenyatta una masarao Kaiza larora kwangu rotengezwa ni Uhuru nikukoku nifurira Uzi uti ya imani uzi kupa kurazi weneu Unamanya uzi pata raisi wa mana Kumbe fyo nikuhuti ya subi ya ndani ya moyo Rero zayuka Mana zana kuna mtu watengezwa shughuli mbizo shughuli ya maboma nane Pambiri ni baya ni kaiteka ya banda sena ni banda Chelsea Kibanda ani uya Jama Tottenham timu za zini za London ndani nataka na kule rongo makwalu ga kimizikenda baada ya watu nataka na kupa yongo mayiyo haya namba Nzaribiro rotukiza tumia vyukahisa kwe umidzini nirori gumba ikulura kuyambia rai ya kukala Sala ni midzini konze kuna corona kale ni mapeni ndahumira simu ni nuru na gomba beyiye Mubabo ama kamubo ake alume huo natukiza tumia sana lakini kale mwa gavu wa pesa mwe wani amba kale mwa gavu wa pesa mwe wani
Namba yuno samu weli beja wae wani aze Kale mga gafiru wa pesa bengavi Namba kale mga gafiru wa pesa Na kwa chiku yoko ni Kale mga gafiru wa pesa bengavi Kale mga gafiru wa pesa bengavi Ma sinyala ye sinyala Kira yuwa magbaya Dani magbaya Dani Namona kameramani wakwangu na seka seka kuratu Na jamaa wangu wanguvu ambayo yuko natu nyuma ya mihambo unafanya shughuli zembizo mbizo zaidi watu zikupigana sengenya kwa sababu sengenya remote wao na sengenya rina maana na haraka haraka tabia mbaya za magbaya tabia mbaya za magbaya tabia mbaya za magbaya rero unagomba tu kusoma boga cheating cheating lakini kabla za kurela tabia mbaya za magbaya zikuza na jirea kisungu kisungu sasa mkupigira wira wa wakiduruma ukosikira ukambo mtu anomo ukamba kofa sami lazima nikupigire tizo kanamba change me 19 million angbe otimbi 19 million magbaya na meyomazi ndeni na roshaka rilo madango je haya zipozi zipozi jamaa unaona sio magbaya show mali maasi ni shakare nyerili wa show yimoho ndakala pia issue ndakala na kitengo cha kufundishana yake kwa sababu naona anake pia ndakala na menya menya ndakala unafanya mambo masiru zaidi kwa sababu unazidi kwa sababu unazelimisha na ndakala unazidi kwa sababu unapanda dzulu na nzani kuze kale wawe mwanafunzi na nzani kuze unambire inch ambayo yivevi na USA USA unambire inch ambayo US yivevi na USA lakini zipamba nza unambire ula irabi sema nalorera kula mabamani nalorera kula digo pale mino ni mdigo myangu ni wa msambwe ni wa chinondo ni wa vingujini kama unatoka Kilifi kule Watamu Malindi Marafa Ganze Bamba kote mpaka Rabai kule Voi Nairobi Nairobi jamaa wangu pale wa KDF Mtaliano Eliano na kucheki ndugu yangu na Mtaliano ananikumbusha kifo cha mganga wateja walia waliachwa njia panda baya rama baya baya rama baya baya rama baya rero unakuza unaenda malika mambo haraka haraka ili mkali unagombana gapi ni morogeko aka bulpaka aka masai wa mawira jamaa ambaye ni mudzo zaidi mambo ga agriculture au kulima je upande wa kulima kuyabao wambaze unakwambia wawambaze gapi ni morogeko jamaa ambaye ni wanguvu zaidi na jaja ndani ya show zikana namba 2 baya rama baya Zino sukuli za mitani senani wa mtawa kwako unazona Nenza unipigile simu unambire Nenza unipigile simu unambire Namba yangu ya simu ni 07 Na unakana unagomba na yuba ye Yuba ye amba ye Unakana unagomba na senani 07 Hebu andika yu namba ya simu hapo Mwenye amba ya kuna nafasi ya kucomment Kindly comment with the phone number of mine So that guys can call me Tunataka watu wapigile simu leo Hii show ya leo ni moto ni babu kubwa 0717 462 0704 27 462 Somebody kila mtu andike hiyo comment ya hiyo namba ya simu ndio watu waweze kupiga simu tuwasikie na mambo iwe fresh 0704 217 462 Nakuza tu ndani ya baya na magbaya zino sukuli za mitaani mwengozo za kale magbaya mwalimu nakuza zino sukuli za mitaani kwa kwenu zafika nakuza hilo swali hilo Sukuli za mitani kukwenu zafika Kwa sababu namba anake serikali namba asome tini sami Asome kwenye maholi Simaya kalo mse wa mta kalo mwalimu Zandikisha Mana alimu wakaneza kana Zandikishe kwenye ofizo sini za TSC ambazo ziwebi Ili akale andakala ana Anafundisha anake Na huna namba tu Yatu ambao unapatikana anake ende sukuli sena ne Anake aka na madudufuli Anake anaria mgoka Anake anavuma bange Kuna bangi na bangi, baha bangi, bangi, namba kaita kunye na mweda, bangi ni mbaya bangi, bangi ni payuka, manake onaka, kasikira, manake wakala ya ni kasikira, manake kana mana yi ya ni, aki huma kafanya, aki endaze, kaendaze, manake za yi kwa mana. Mama, so zifugula.
ujama kuna kilo na sifa ma zon se de kujita kuno swaka jake kuno unamjibwani hivyo we ili akale unda support ba kuma kitu liga ndani saluti unabrika mizikenda watu ndugu yangu saluti sana na watu ambao osi ambao nafanya mizikenda you are taking us somewhere there baba kuna euro number there but I didn't see them zikamba umpigire simu 0704 2 7 4 2 ukipiga simu ndakala na ibira unamire show unayona zipiga simu baye na kidogo kukupiga simu ukale ndakala unakusikiza ili na ukale ndakala una umanya unambaze ama unakala unagabiko kwa kuhamila ili issue ikale ndakala mtu ano zaidi na navo ya ratu ambao wenya mike kitu na ewa watch party ili kila mwenga akale unapata gama masikizo ga kuhusu ya na agriculture ama mambo ga ukurima mana ukurima ni muhimu na una maya taifa rengura Kenya nila jengbani ukurima mwo ndiyo the backbone of the economy of Kenya ndiyo hiyo lakini tablet zengu kurehera mheshimiwa lazima magbaya kubirike wanjani na wanjani bakala kutana Champions League ya pigba sana Champions League RB Leipzig ambako jamaa wangu mchelsea msena Timo Werner ambaye walani vratu Chelsea timu ye kuratu ya qualify kwenye quarter finals ambayo ni timu tsanga kabisa yatengezwa mwaka 2009 lakini yitinga kwenye quarter finals timu kongwe Barcelona yishindwa ni kuvenya kwenye quarter finals simanya ni padze lakini unakala unaona unaona baba ni padze nini vya kaladze halafu jamaa anjanji alikuwa ni Champions League ukigomba kunsu Juventus ambaye kuna jamaa wewe Ronaldo kratu na ye ukonze ya Champions League kwa hivyo ni baadhi ya timu ambazo za qualify timu nyingine ambayo ya qualify una manya ni jamaa huyu Bayern Munich babe kubanda tu mabao 8-2 naanza na rere yongoma mulole yongoma kuno nitarishe mgeni wangu aza kwambire mambo ga ukurima ili kale kila kitu kindakala kisawa hindeni mukalole ni ngoma ya bayani na Barcelona hinde ni naro mpira wa mabaya dani utisisi gena mabaya na unakwamba ili uzidi kupata mfano huu wa mabaya inabidi usubscribe babo na ni ngoma ya Champions League hii ni quarter finals hizi na bayani lero anavyoga gozi la ngombe na ana Barcelona baba na kupala na pia Barcelona mchuma nazimika tasta jeni madifenda ni Jordi Alba Lenglet Gerard Pique na Semedo katikati midfielders mna De Jong Sergio Roberto Vitali mbele ni Suarez na Messi kuratu haya na bayani na wazi zipangaze shaka mbele kabisa zimika Lewandowski una Sedwani Mula Bekisi jina kuna Brivaratu mamidifield geni Goroteza Thiago alafu madifenda Kimmich Boateng Alaba na Alfonso Davies mchumani ni Nuare haya ngoma inaanza kabisa kuratu na jaribu kuweza kuratu na Barcelona lakini Ravi nuwe yuvavo kuratu haya na heza kuratu na bayani unapata gani Thomas Muller unatengeza ana Barcelona tatizo mkumala kutangaza line kwa mabaya kitu kina magika ndani yani manaje wewe tutamwenda mbona wende wewe kazungu siku ya kwanza unafika bed city ya kazungu takata mkushagala unavunywa kare matambi anga kudala rani shaka
mais la chola boye ma tanga na kira moko eh maye binona kweli kabisa haya alaba maye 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 unamwa ukiguza swali unajibiwa babo babo ukiambona gamanya unjo wanza pindi unaloga mukisimu kamba uwe una muloga mkisimu kamba ana bayani ana rivizwa ni Barcelona na unazifunga jama wehu alaba unazifunga waratu ni shakarero mule ya maboyo nonyesenda laira baba ya sababu na kitu kina mwagikanda ni kare haya shona zuka tu heza lakini lwavi jama yu babo nuwere anaweza kaira na Barcelona kwa tunakini kuna kitu haya nafasi mbizo zaidi baba unaona pamba ni utuano zaidi unaendela baba ni ngoma ambayo ni ngoma ya quarter finals ya Champions League haya indeni na roshaka indeni na rokasi yino maneo kaunti zinavoya pesa kaunti ambazo zikala majino light siku nyingi zinamba zitiko kwa pesa kwa tu Kenya yehu lakini gosini ga mikono ya seleti senani gosini ni mambo ga seleti lakini kuna undani ya ngoma Goma ya Champions League. Haya napanda bayani. Bayani marimo yino shaka mwee. Ah, kumukira tu zea sirimi za Chelsea. Haya naenda kukubayani lakini unausu. Inausu anyenye kuna tu ni Ana Barcelona. Jamazi na tina tina jiri jiri kuku. Tarambani hanga mino kuku. Jovu wa kutumana mawe bayani ya. Senana sirimi za tu zi Chelsea. Home and away mabao saba kwa mwenga. Na rinolona baba anafanya kazi mino zaidi. Haya rapada ane basana na heza Pinda hafifu kabisa wala tulio neli Messi Unarolone nuare Haya rapada dani Kitu kina magika dani Hey maye Perisic Yunatia kitu dani Golire Golire kito zaidi Kumbukira Yunafunga golire mtono zaidi wawa Nani jama ama yunafanya kasi mbizo wala tu Yunapewa pasi mbizo ni gana bro wala tu Na unamagisa kitu dani 2-1 kizungu jicho ni 2-1 yuna magabaura mtuano zaidi haya nafasi mbizo anapata na Barcelona anapata kwa lakini kakuna kitu kuratu haya nawe katikati ya wanja unausa nyenye ana Barcelona naheza kahiri kuratu luavi jama unausa nyenye kahiri jama we wa Bayern Munich that's a better ball though it's a Bayern Munich get the touch behind yeah Haya napata nafasi Barcelona. Messi! Jamaa sina kina lakini sina kiza kungine. Nakala offside. Jamaa jenga kwenye damu afukuzwa lakini kasikira. Haya, anapata nafasi ana bayani kura tu. Haya, nafasi gana Bruno. Kwenye Gnabry ndani. Gnabry. Kocha Barcelona Gnabry kuu. Unajeza ziwe na mohosena Unajeza na ami polisi Na kaogoba Unajewa Gnabry Mabao ishirini ya mwenda Unagatia ndani ya msimu ubahi Baye Anahamiru anabayani kuku Hapa tambo babo tsimoti Beana nemesa tuwa kiri ya tende jamao Hala ni kumukizo pindi yangu Uwenye mdani mbabe ubayiga Mbiri mburi mbiri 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 Kumba uye machumba Lewandowski unaheza lakini mbabe Jamaa wangu waratu Goalkeeper testejeni yuna musiba Sima Lewandowski unapata jitu baba Ama unakosa Anaheza kari rana bayari Mayengani Mula Ay, yule kitu zaidi watatu, kitu safi ni kimichi, na yule sababisha, Mula, Thomas Mula, yule bami zarawiri, maye, anariwa mino, anariwa maye mino, dakika, salasini, mabao, anangomane Barcelona, maye mesunda wenyewe mino, shaka mino, haya na pasenji na hino, Barcelona, okoleni, nuwa yuwabo, haya, nafasi mido zaidi kuratu lakini inakalani mambo ni mambo mbaya anyeni kwa amba mpiro na tina zulu zaidi unenda kure kabisa kuratu lakini ya maratu hili alule unaukonana Barcelona wana vina kanaze haya nafasi mido kahiri hii haya lakini anagiriwa kuratu we kipini kamiri kiki kitanga na mwewe kama zosi anahenza kahiri anabayani kuku unabidula udakarajifuwa